Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda ameelekeza kuwa wanafunzi wote nchini wasirudishwe nyumbani kisa hawajachangia chakula shuleni. Profesa Mkenda amesema hayo Aprili 5 mwaka 2024 alipokuwa akifunga mkutano wa mwaka wa pamoja wa tathmini ya sekta ya elimu uliofanyika jijini Dodoma. Amesema maana ya elimu bila ada ni kwamba mtoto aende shuleni akasome, lakini michango ya aina yoyote ile isiwe kikwazo kwa wanafunzi kushindwa kupata elimu wanayoistahili. Nasikia chakula shuleni. Tuweke sheria iwe lazima. Ngoja nitamke hivi. Elimu bila ada maana yake ni hakuna mtoto atanyimwa kusoma kwa sababu mzazi hajalipia ada. Elimu bila ada ni kwamba hatorudishwa mtoto nyumbani kwa sababu mzazi hajalipia ada. Kadhalika hatorudishwa mtoto nyumbani kwa sababu mzazi hajatoa mchango ulioamuliwa na kijiji, ulioamuliwa na jamii. Mtoto hawezi kurudishwa kama sehemu ya kushinikiza michango itolewe. Hatorudishwa mtoto kutoka shuleni kwa sababu mtoto mzazi hajachangia chakula cha mtoto shuleni. Dhana ya elimu bila ada ni kwamba mtoto aende shuleni asome. Michango ya aina yote isiwe kikwazo. Lakini namna nyingine ya kushirikiza wazazi watoe michango ya chakula na michango mingine iko pale pale. Kama wewe kwenye kijiji chenu, kwenye jamii yenu mmekubaliana watoto wako mashuleni lazima wale, akiwa jumani kwako una wajibu kumlisha, basi changia debe la mahindi, changia hiki. Mikakati ya bylaws zilizopo kule kumshinikiza mzazi achangie ziko pale pale. Ila mtoto asirudishwe kwenda nyumbani. Hivi najua juzi hapa nilikuwa naongea na sehemu moja, wananiambia kuna mtu kakamatwa kapelekwa polisi hachangii chakula cha shule. Mwanaye anakula kwa sababu ameona asinyime mtoto kula. Wazazi wengine wanachangia, yeye kajiona mjanja, anadhani atapita hivi hivi. Jamii pale imesema hapana. Njia nyingine za mashinikizo hayo, kuna bylaws, hata sheria zikatungwa na kadhalika zipo. Lakini elimu bila ada manake mtoto asinyimwe kwenda shuleni kwa sababu ya ada au michango ya namna yeyote. Ada haitotozwa kwa mzazi yeyote. Michango ya chakula shuleni inaamuliwa na wazazi kwa pamoja. Ikishaamuliwa, namna ya kushinikiza kila mzazi alipe iko pale pale. Hakuna mtu anakataza kijiji, mtaa, serikali, halmashauri kuchukua hatua dhidi ya mzazi ambaye hachangii kwenye chakula cha shule. Na kadhalika kuna taratibu kwenye vijiji na community za kufanya kazi za jamii. Zipo. Kazi za jamii usipofanya kuna hatua zinachukuliwa kwa makubaliano. Sasa kama kazi ya jamii itahusisha shughuli ya pale shuleni, jamii ile naamini taratibu za kisheria zinazokawekwa kuhakikisha kwamba mtu anachangia. Lakini hakuna adhabu inaruhusiwa ya kumtoa mtoto shuleni kwa sababu mzazi kakaidi kufanya kile ambacho jamii imekifanya. Hili nitaka niseme na inabidi tuliseme sana kwa sababu kuna watu anaambiwa jamani changia chakula, anasema serikali ishasema ni elimu bure. Ni elimu bila ada. Hiyo bure kwani kalamu si bado unanunua? Au sio jamani? Madaftari bado unachangia sio? Na chakula. Lakini hii kuondoa ada tu kumeongeza enrollment kwa namna ambayo huwezi kuamini. Ilivyotangazwa mara ya kwanza nadhani 2016. Sisi tulikuwa tunaangalia zile zinaitwa gross enrollment rates na net enrollment rates kwa sababu it has been my interest all along. All of a sudden tukajiuliza takwimu tulizokuwa nazo sasa hivi kwa sababu enrollment ilijump sana na pressure ya kuongeza madarasa ikawa ni kubwa sana. Kwa hiyo ni kweli imeleta unafuu kubwa sana kwa wazazi. Lakini hiyo isije ikatuondoa katika hilo. Kwa upande mwingine, Mkenda amewataka watumishi wa sekta ya elimu kuwahudumia vizuri walimu pale ambapo wanahitaji msaada kutoka kwao. Sasa kwa upande wa walimu ni swala ambalo tunalifanyia kazi na hatua nyingine mnazielewa zinachukuliwa. Lakini mimi nitasema tu kwa walimu popote walipo. Tuwe na kauli mbiu ifuatayo wote sisi Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Na nadhani wakati nilivyokuja nilisema akija mwalimu wizarani tumtreat kama mfalme au malkia. Tumpe heshima. Tusimuone kwamba huyu amebaki kule kwa sababu mimi ni bora kuliko ndio nimekuja huko. Tuwaheshimu sana walimu. Let's have a slogan. A happy teacher, happy teachers, better students. Happy teachers, best education. Let's go with this slogan. Naye Kamishna wa Elimu Tanzania Dr. Yabwene Mutahabwa amesema katika majadiliano ya mkutano huo wameafikiana ya kwamba ifike mahali serikali ione umuhimu wa kutunga sheria ya kuwalazimisha wazazi kuchangia chakula shuleni. Eneo la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, linalenga utoaji wa huduma za chakula na lishe katika shule zetu. Kama MC alivyoongea, mmoja watoto wadogo walisema kwa kuzingatia umuhimu wa chakula ifike mahali serikali ione umuhimu wa kutunga sheria ya kuwalazimisha wazazi kuchangia chakula. Hilo la pili ambalo mheshimiwa rasmi wajumbe wa kikao hiki wameazimia kwamba sasa ifike mahali utoaji wa chakula uwe ni swala la muhimu kwa kila shule. Mens sana in corpore sano. A healthy mind resides in a healthy body. Bila afya akili huwa inapata changamoto.